So moja kwa moja hebu tuende tufungue hii program ya Microsoft Access. So tutakwenda kwenye start, alafu utaandika access. Okay, pale itapokuja utaweza kuifungua. Alright, so utapo click pale, utasubiri kidogo iweze kuload na kuanza kuitumia. Alright, so huu ndio muonekano wa kwanza kabisa unapofungua program ya Access, na inakupa options hapa. For example, unaweza kutengeneza a blank database ili kuweza kutunza kumbukumbu zako mbalimbali, lakini vile vile unaweza kuja kwenye new ambayo itakusaidia kuweza kusearch some of the templates. For example, hapa kuna template aina fulani unaweza kutaka kuitumia ambayo inapatikana online, unaweza kuisearch hapa na ukaipata. Alright, lakini hapa kwenye open unaweza kupata zile database ambazo ushawahi kuzitengeneza na kuzisave, unaweza kuzipata from this area. Then kuna other areas huko za options ambazo unaweza kupersonalize, lakini hiyo nayo ni advanced features ambazo unaweza kudeal nazo. Fine. So turudi hapa kwenye home, alafu tutengeneze a blank database kwa sababu hatuna database yoyote. Kwa uta click mara moja, na database hii itakuwa ni ya customer orders. Okay, order za wateja wetu, kwamba wali order bidhaa gani na vitu kama hivyo, ni vipi tunaweza kuzitunza katika mfumo wa database. Okay, so utabonyeza create, alafu database yako sasa itakuwa tayari umeandaliwa mazingira kabisa sahihi ya kuweza wewe kuanza kuweka kutengeneza hizo mfumo mzima au objects ambazo zitakuwa zikitumika kuweza kutunza hizo kumbukumbu zako. Fine. So kuna this table 1 ambayo inafungukaga hapa mara nyingi. So actually tunataka kutengeneza table yetu ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inashikilia kumbukumbu zetu, kwa hiyo hit close. Kumbuka kwamba program ya database kama hii tunaita relational database, na mara nyingi inakuwa inatunza data zake katika mfumo wa table. Okay, kwa hiyo rows and columns ndio zinakuwa zinatumika kwenye kutunza hizi kumbukumbu. So lazima tuwe na table kadhaa ambazo zitakuwa zinashikilia data zetu, na tutakuwa tuna link table moja na table nyingine ili kuonesha uhusiano katika hizi data, lakini vile vile kuweza kuchukua data kutoka upande mmoja na kuzipeleka upande mwingine vile inavyohitajika. Alright? Fine. So katika hii database yetu kumbuka kwamba ni ya customer orders. Kwa maana kutakuwa kuna vitu viwili vikuu. Kutakuwa kuna wateja wenyewe, lakini na hizo bidhaa. Okay? Na kwa maana hizo ndio table ambazo zitakuwa zinahusika sana. Table ya customer na table ya products. Okay? Lakini hizo table zingine zitakuwa zinakuja hapo, zitakuwa zinasaidia kumlink huyo customer pamoja na hizo products ambazo ameweza kununua. So hebu tuende moja kwa moja tutengeneze hizo table mbili, customer pamoja na products. Okay, so ni vipi unaweza kutengeneza table katika program ya Microsoft Access? Unakwenda kwenye tab ya create hapa. Okay, kwa una click hapo, alafu utakuta kuna group hapa linaitwa tables. Okay, kwa hiyo kwenye tables hapa utaenda kwenye moja ambayo inaitwa table design hapa. Alright, so utapo click hiyo itakuletea hii grid hapa ambayo unaweza ukaanza kuspecify kwamba table yako iwe ina vitu gani. Alright, fine. So let's say kwamba hii ni table ambayo inashikilia data za customer. Kwa vitu ambavyo tunategemea viwepo humo ni kwamba pale na customer ID. Okay, kwa hiyo customer wetu awe na ID. Na hizo ID unaweza kuchagua mwenyewe, either ziwe mfumo wa namba au mfumo wa text ya kawaida tu, herufi na vitu vingine, lakini tungependelea iwe katika mfumo wa naweza tukasema unaitwa auto number. Okay, so auto number ni maana kwamba kila customer atakuwa na namba yake unique. Okay, unique ID. Kwa hiyo tunaipa hii kazi ifanywe na access yenyewe iweze kugawa hizo namba kwa customer wetu. Tutaona hiyo iko vipi baada ya kuchagua hiyo auto number. Okay, so vile vile huyo customer anaweza na first name yake. Okay, unaweza kuchagua either awe na short text au long text, lakini hata short text iko sawa tu. Then the last name. Okay, unaweza kubonyeza tab ili kuweza kumove hapo na kuweza kuchagua kama hivyo. Nayo last name itakuwa na alright. Then unaweza kusema kwamba customer huyu tulimpata lini, unaweza kwamba registered date. Okay, kwamba customer alijiunga na kampuni yetu lini. Then huyo tutampa mfumo wa namba. Okay,
number like that. No, sorry, itakuwa ni mfumo wa date. Alright, so katika mfumo wa date maana yake kwamba tutaingiza tarehe hapa. Alright, so after that baada ya kuweza kujaza vitu vyote hivi let's say kwamba tuweke na numbers pia, tuweka number kwamba ni moja iweze kuwa na mfumo wa number. Okay, kuna mfumo wa currency, kuna mfumo wa number, kuna yes and no, kuna calculated, kuna lookup wizard na kuna columns za aina nyingi. Alright, so baada ya kuzingatia zote hizo hapa kuna column ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Okay, so kama ungekuwa kuna column nyingine ambayo inahusika na mambo ya namba, ungeweza kuitype hapa then ungechagua namba, lakini I think for our example hii inatosha kwa sasa. Alright, then kuna kipengele kingine cha muhimu sana wakati unatengeneza table, kwamba lazima uitafute column moja ambayo itakuwa ndo column ambayo itakuwa inasaidia ku uniquely identify records zako. Okay, utapokuwa unaingiza majina ya hawa customer, unaweza kukuta kwamba kuna customer wana majina mawili, yote wanafanana. Kwa mfano kuna mmoja anaitwa Rashid Yahya na kuna mwingine anaitwa Rashid Yahya. Okay, kwa hiyo utaweza vipi kutofautisha mteja mmoja na mteja mwingine wakati majina yanafanana? Okay, utaweza kutofautisha kwa kutumia custom ID. Okay, kwa custom ID itakuwa siku zote ina namba ambazo zipo unique. Kwa hiyo hata kama wateja wana majina yenye kufanana, custom ID itatusaidia kumtofautisha mmoja na mwingine. Okay, so kwenye custom ID hapa lazima tuiambie vile access kwamba hii custom ID ndio itakuwa inashikilia unique record, unique values. Okay, so unaweza vipi kuiambia hivyo? Utaiselect hii column ya custom ID alafu utachagua hapa primary key. Okay, kwa kuchagua primary key kutakuwa kuna kaufunguo kamekaa hapo, na target ya hiyo ni kuonesha kwamba hiyo ndio the main key au main column ambayo itasaidia ku uniquely identify the records. Okay, so ili tuweze kupata a good view, hebu tuweze to improve to add the text ziweze kuwa kubwa katika hii programu yetu ya Microsoft Windows. Tutakwenda kwenye start, alafu tutaandika make text size bigger, then tutaingia hapo. Right, then from this point hapa tutaongeza, tutafanya iwe 125%. So unaona kwamba text kabisa katika programu yetu nzima au operating yetu system yetu yote text imekuwa bigger kuanzia huku chini mpaka kote, and tunafanya hivi ili kuweza kuona kitu gani kinafanyika hapa, tuweze kupata a good look at that. Fine, so unaona tumeshaweka hapa kwamba customer ID ndio itakuwa the primary key. Then baada ya kuzingatia hilo tuangalie kipengele kingine hapa ambacho ni cha muhimu. Okay, so baada ya kufanya hivi kuna some of the settings unaweza kuzifanya huku chini. For example, ukachagua hapa short text, ukaipa labda kuna input mask, ukamwambia input mask kuna format, kama unataka format gani iweze kutumika hapo wakati kuingiza hizo data. Alright, unaweza ka limit characters ziingie ngapi. Okay, let's say kama unataka ziingie character 100 tu, yani mtu akitype labda herufi moja na space na nini, zote ndo characters zenyewe ziweze kuwa 100 tu, kwa jina lisizidi 100 characters. Okay, so let's leave it to 55 hivyo hivyo, kuna tatizo. Kuna default value, labda ungependa kwamba pawe na value fulani ambayo itatumika hapo. Okay, okay, hizi sio lazima sana. Basically tulichofanya hapa ndo cha muhimu zaidi. Alright, fine. So sasa tunataka tu save hii table yetu ili iweze kuanza sasa kutumika kwenye kuingiza data. Alright, so tunafanya vipi? Tunakuja hapa kwenye table 1, tuna right click alafu tunasema save. Alright, so hii tutaita customer, then tutabonyeza okay. So utaona kabisa kwamba hapa na table customer imeshatengenezwa na ipo kwa hapa. Unaweza ukachagua hapa either ubadilishe the view uende kwenye datasheet view, kwa sababu hapa sasa hivi tupo kwenye design view, kwenye kuidesign hii table. Unaweza kurudisha kwenye datasheet view ili uweze kuanza kuingiza data, au unaweza kuchagua kui close alafu ka double click. So unaona kabisa kwamba hapa tumeweza kupata table yetu na column zetu ndo hizo. Kuna custom ID, kuna first name, kuna last name, kuna registered date. Okay, kwa hiyo kwenye kujaza unaweza kuanza kujaza moja kwa moja. Kumbuka kwamba custom ID tuliipa auto number, kwa hiyo hatuhitaji kujaza tena hapa, unaiachia program ya access yenyewe iweze kujaza hizo namba. Okay, so tunaweza tukaanza tu moja kwa moja hapa kwenye first name, alafu tukasema kwamba huyu anaitwa Wilson
Williams. Okay, kwenye date kwamba huyu tulimpata lini, unaweza ukachagua from this icon hapa. Okay, let's say kwamba huyu mteja huyu tulimpata somewhere in December 3. Okay, ukachagua kama hivyo. Alafu kaja mteja mwingine hapo, ka click ukasema huyu ni George Dennis. Okay, kaja hapa tena kwenye date, alafu kasema huyu tulimpata maybe, unaweza ka type vile hiyo tarehe tu, hakuna shida, ukasema labda 12/03/2022. Right, tuongeze customer watatu ambaye huyu anaitwa Vivian Cuthbert. Okay, naye ukampa tarehe labda tarehe 12/12/2021. Right, fine. So hapo tayari tuna customer wetu watatu ambao tumeshawajaza hapo katika hii table yetu. Baada ya hapo unaweza ka right click tena, afu ukasema save, then uka close, kwamba data zako siku zote ukija sasa utakuwa unazikuta from this table, ambao hawa ndio wateja wako. Tukasema kwamba table nyingine ambayo ni ya muhimu ni table ya product. Hem, tuiangalie hiyo nayo pia. So tutakwenda kwenye create, au tutakuja table design, then tuta create, kutakuwa kuna product ID. Okay, hii nayo tutaipa auto number, alafu itakuwa na product name. Okay, na tukaipa labda long text kwa sababu huwezi jua kwamba jina la product likawa refu sana. Alafu unaweza kaandika labda product hiyo supplier wake labda ni nani. Okay, so kaandika supplier name. Okay, so tutajaribu kutengeneza database ambayo ni simple, tutaki kuicomplicate sana, just for demonstration, kwa sababu tunachofanya hapa tu ni kudemonstrate, na for advanced classes database unaweza tuka-consult na tuka-work on that. Fine, so kwenye supplier name na inawezekana ukampa short text au long text like that. Okay, so baada hapo vile vile lazima tu identify kwamba ipi itakuwa ndo column ambayo itakuwa inashikilia unique values ambayo ni product ID. Okay, so unaweza select kama hivi, then ukachagua primary key hapa. Baada hapo tuta right click, tutasema save, andika product, then tutasema okay. Kwa product imeshatengenezwa hapo, na close this one. Unaweza ka open table yako hii, uka expand his columns like this. Alright, then ukaja hapa ukasema by product name, labda hii hapa ni okay, so let's say kwamba labda it's a supermarket, kwa kusema kwamba okay, so this one itakuwa ni toothpicks, supplier wake. Alright, toothpicks. Unaweza karudi hapa ukaandika tu vizuri, unaweza tab supplier labda kwamba anaitwa XYZ company. Okay, then ukaja kitu kingine, let's say kwamba detergent soap, na hii hapa ina supply na ABC company. Okay, then product nyingine hapa tunaweza tukaweka, let's say what could we call it, combs, ambayo ina supply na RTY company. Fine. Kwa hiyo hapa tumeweza kuona kwamba jinsi gani tunaweza tukatengeneza table na kujaza data ndani yake in that manner. Okay, na tukai close, itakuuliza do you want to save, utasema yes. Alafu turudi kwenye customer hapa. Okay, then tuangalie tools mbalimbali ambazo zinakuja katika program ya Microsoft Access, ambazo vipi zinaweza kutusaidia sisi kuweza kupata data mbalimbali au kuchakata data kwa urahisi bila kucomplicate sana. Okay, fine. So basically kulingana na jinsi nilivyo zoom hapa, muonekano unaweza ukawa tofauti kidogo vile ambavyo inavyoonekana katika programu yako. Labda kuna vitu vingine vitakuwa viko hidden na nini, lakini basically it's the same thing ambacho kinafanyika. So in order to improve that, turudishe muonekano wetu ule wa mwanzo, kwa sababu tumeshapata a good view ya the layout na vitu gani vingine ambavyo vinaonekana. Turudishe katika zoom level ile ile, alafu tutaendelea baada hapo. So hiyo nitaifanya, then tuta get back to the class.
Alright, so baada ya kurudisha zoom level yetu, okay, au text imerudi katika mfumo ule, the interface looks the same. Tunaona kwamba this is the interface ambayo inakuja na kwenye access, ambako eneo la juu huku ni title bar, na eneo la kati hapa tunaita ribbon, ambako kuna zile tools au zile zana ambazo utakuwa unazitumia kuweza kuformat kazi yako, na eneo la chini huku tunaliita the status bar, ambayo utakuwa unaweza kupata details mbalimbali kuhusiana na kazi ambayo unaifanya kwa wakati huo. Then this upande wa kushoto hapa tunaona kwamba kuna this pane, ambayo kwenye hii pane unaweza ukaanza kuview zile objects zako ulizonazo katika hii database yako. Okay, so unaweza ukazipunguza kama hivyo au kaulisha kama hivyo. So we call it the navigation pane. Okay, like that. Na eneo la hapa katikati ndio the datasheet area, okay, ambao unaweza kulibadilisha kwenye views hapa, either ukaiona kwenye design view kama hivi au ukaiweza kuiona katika datasheet view. So kwenye datasheet view ni pale unapoweza kujaza data zako, lakini kwenye design view ni pale unapokwenda kurekebisha zile columns na specification mbalimbali unataka kubadilisha katika hiyo table yako. Alright, so turudi kwenye datasheet view. So tunaona kuna tools mbalimbali hapa ambazo unaweza tukaziweza kuzitumia kuangalia kama ni vipi zinaweza kusaidia sisi kwenye ku deal na kazi yetu na kuongeza ufanisi. Okay, moja ya vitu ambavyo vinatumika sana sana ni mambo ya sort and filter. Okay, tuchukulie kwamba labda una data kama data 50 au 100 au 1000 za customer wako. Okay, so unataka kwamba labda uwapange wale customers vizuri. Okay, let's say kwamba katika hao customers kuna wengine ambao wametoka regions mbalimbali. So in order to do that, nataka tuongeze column ya region hapa, alafu ili tuweze kuona kwamba sort and filter itatusaidia vipi. Okay, so twende kwenye design view, tuongeze column hapa ambayo tutaita labda region, itakuwa na short text sio mbaya. Then baada hapo tutarudi kwenye nini, kwenye datasheet view, itakwambia do you want to save it, tunasema yes, alafu unaona kuna column ya region hapa. So let's say kwamba Wilson anatokea labda da, huyu naye mwingine anatokea da, huyu ni wa Tanga, tuongeze mwingine hapa labda okay, Hussein Hassan, ambaye yeye ni wa tarehe 4 mwezi wa 4 ndo aliweza kujoin kampuni yetu. Huyu tuseme kwamba alikuwa ni wa Singida. Okay, alafu tuje mwingine hapa labda huyu anaitwa Deogratius labda Simon. Okay, huyu alijiunga na sisi let's say tarehe 3 mwezi wa 5 2022, na huyu naye tuseme hapa ni wa Tanga. Okay, so tunaona kwamba hapa tuna customers wawili wa Dar, mmoja wa Tanga au wawili wa Tanga na Singida mmoja. Okay, so tuangalie sasa jinsi gani tukatumia sort and filter kuweza kusort data zetu na vitu kama hivyo kuweza kusaidia kuleta mpangilio mzuri. Okay, so let's say kwa mfano hapo kuna first name column hii hapo, unaweza ukaiselect kama hivi, alafu ukataka kwamba hawa customer wako waweze kuwa sorted au waweze kupangiliwa alphabetically. Okay, kwa mtu ambaye ana jina la A ataanza mwanzo, wa B atafuata, then wa C mpaka Z. Okay, so baada ya kuselect kama hivyo unaweza kuja tu hapa kwenye ascending. Okay, so kuchagua ascending utakuta moja kwa moja zile data zako zina switch kwamba Deogratius ndo anaanza juu, Wilson anakuja mwisho kabisa, kwa sababu tumewasort kwa first name. Unaweza kuchagua kwa sort kwa last name ukasema tu labda ascending. Okay, au unaweza kuchagua descending. Okay, kwa watu wenye majina yanaanzia na Z au ngapi au wanaanza kwanza, then wale ambao wenye majina yanakaribia kwenye A wanakuwa mwisho. Alright, hivyo unaweza kusort kwa kutumia date, kwa sababu ascending au descending kulingana na mwenyewe unachohitaji kwa wakati huo. Alright, so let's say kwamba hutaki hii sorting uliyoifanya unataka kuiondoa. Unafanya vipi? Unasema tu remove sort.
Okay, so remove sort inaondoa sorting zote ambazo zimefanyika katika hapo. Okay, na alama ya sorting inakuwa ni haka kamshale kalikoonekana at this point hapa. Okay, kwa hiyo kama umeweka katika ascending order itakuonyesha mshale wa juu, kama kwenye descending itakuonyesha mshale wa chini. Alright, so let's remove the sort. Then vile vile kuna jambo lazima la filter. Okay, so kwenye filter inakusaidia wewe kuweza kufilter zile data zako, uweze kuziona zile data ambazo unazozitaka tu. Kwa hiyo inasaidia kuchuja zile data ili uweze kuona zile ambazo unazihitaji kwa wakati huo. Alright, so let's say kwamba hapa kwenye region, okay, tunataka tuone customers wa Dar es Salaam tu peke yake. Tuta select region kama hivyo, alafu tuchagua filter. Okay, so utachofanya hapa ni kwamba utatoa tick katika select all, alafu utatia tick kwenye Dar tu peke yake, then utasema okay. Okay, kwa unakuta kwamba hapa inakuonyesha customers wa Dar peke yake, na kuna alama ya filter hapa kwamba filtering unaoifanya ni kulingana na region. Okay, kwa hiyo kama utaki tena hiyo filter, unataka kuiondoa, unaweza kaja tu hapa kwenye toggle filter, inakuwa inaiondoa ile filter yako. Unataka kuirudisha, unaweza kubonyeza tena toggle filter kwa sababu bado inaikumbuka ile filter uliyoifanya mara ya mwisho. Right, so kwenye toggle filter inaondoa ile filter uliyoifanya. Fine. Kwa hiyo kuna filtering nyingi ambazo unaweza kuzifanya. Okay, sometimes kulingana na numbers, kulingana na date na vitu vingine. Okay, na specific filters zingine ambazo kuzifanya ambazo sometimes unaweza kuzihitaji au sometimes zinaweza kutumika moja kwa moja. So let's clear all filters, kwamba kuonyesha kwamba hakuna filter yote. Tufanye filter moja ya tarehe. Okay, tunaweza tukaja hapa tukaset register date, alafu tukasema filter, then tulizo nataka kufilter vipi kwenye date filters hapa. Labda nataka kuona kwamba wateja ambao wamejisajili mwaka huu peke yake, unaweza kuchagua this year. Okay, so inakwambia kwamba wateja ambao wamejisajili mwaka huu ni namba 2, namba 4, namba 5. Okay, namba 1 na namba 3 ni wa mwaka uliopita. Okay, you can do such things kama hivyo ili kusaidia wewe kuongeza ufanisi katika kazi yako na kujua kwamba unacheza vipi na data zako. Alright, fine. So after that unaweza kuja kwenye advanced hapa na clear all filters ili data zako ziweze kuonekana zote kama hivyo. Alright, so baada ya kuweza kuona hizi tools ambazo zinaweza vipi kuzitumia kwa haraka kabisa, kuna tool nyingine ambayo unaweza kuipimia hapa. Ni hii hapa ambayo ipo ndani ya find group, inapatikana katika home tab ambayo ni find command. Okay, so kwenye find hapa ukija hii dialog box hapa inaweza kusaidia wewe kusearch kitu chochote ambacho kipo katika table hiyo ili iweze kusaidia wewe kupata hicho unachokihitaji. Okay, so hapa inakuuliza kwamba unataka kusearch hicho kitu katika nini. Okay, kwenye current field au kwenye current document. Okay, so ni vizuri ukasema current document, alafu ukauliza match the whole field au match vipi. Unaweza kusema any or part of the field, search all. Okay, na vitu vingine. So let's say nataka tumsearch William. Okay, neno William, kwa naandika kama William, alafu unabonyeza find next. Kwa moja kwa moja utaona kwamba ime highlight pale kwenye neno William. Hem, tujaribu carpet. So utapandika carpet, alafu kabonyeza hivyo itaenda highlight pale. Okay, so vitu kama hivi vinakusaidia kwa sababu let's say kwamba una records nyingi sana 1000, 2000, so utapotaka kuzifikia kwa haraka, saa nyingine kutumia commands kama hizi find na zinginezo zinakusaidia wewe kuzipata zile records zako kwa haraka. Okay, so let's close this. Alafu tuangalie vitu vingine kuhusiana na what we have here. So kuna tabs nyingi hapa tu kama tunavyoziona, na zote hizi zinaweza kutumika kwenye kuandaa kazi yako au kuandaa zile table zako vile inavyohitajika. Okay, kuna some of them ni advanced features ambazo inahitaji kwamba ufike level fulani kwenye mambo ya access ili uweze kuzitumia vizuri, lakini tutajaribu kucover vitu vyote ambavyo vitakuwa vinahitajika katika kukamilisha au kutengeneza a simple database. Alright, so tukumbuke mpaka sasa tumeweza kutengeneza customer na product table. So let's say kwamba bado hatujaweza kuona kwamba uhusiano kati ya customer na product zake ziko vipi, alinunua nini na vitu gani, ilikuwa lini. Okay, so ili tuweze kujua taarifa kama hizi, tungependa kujua kwamba alipokuja kuorder aliorder kitu gani. So lazima pawe na table nyingine ambayo itakuwa inaonyesha orders. Okay, orders za mteja wetu. Alright,
So twende to close hii, tuseme save, alafu twende tuka create. Tukisha create hapa tutakuja, unaweza kuchagua table hii hapa, lakini hii hapa not effective kwa sababu inakuletea basically not direct. Okay, so tumia create alafu table design. Okay, fine. So tunatengeneza table ambayo inaitwa order. So itakuwa ina order id, na hiyo order id itakuwa inachukua auto number kama kawaida, kwa sababu itakuwa the primary key target yetu. Then vile vile tungependa kwamba tuweze kupata details za kwamba hiyo order ilifanyika lini. Okay, so order date ambayo itakuwa ni mfumo wa tarehe, lakini vile vile tungeweza kupenda kujua kwamba delivery address itakuwa ni ipi. Okay, basically tusicomplicate sana. Order id, order date, alafu tumalizie tuna customer id. Okay, sasa kwa nini tunaita customer id hapa? Okay, so target yetu ni kwamba tuna wateja wengi sasa, na kila mteja anaweza akaorder vile anavyohitaji. Kwa hiyo lazima tujue kwamba order fulani itoka kwa mteja fulani. Kwa hiyo tungependa tuweze kupata ID yake hapa. Alright? Unaweza kuchagua kuweka ID au kutaka litokee jina lake au nini, vyote same is possible. Okay? Lakini tunajaribu hapa ni kusimplify na kurahisisha utengenezaji wa database kwenye program ya Microsoft Access. Okay? So njia nzuri sasa, let's say kwamba tukasave hii table. Tukaacha hivyo short text kwanza, tukasave, alafu tukaiita order. Okay? Inakuweza find there's no primary key. Let's cancel and put that primary key. Alafu tuchagua primary key ndo huyo. Then tuta save. Then tuandika order. Okay. So tunachoona hapa sasa hivi ni kwamba tuna table yetu hii hapa ambayo ni ya order. Order siku zote unaweza ukaijaza tu hapo ukasema kwamba hii ni order ya tarehe ngapi, labda ya today's date, labda ya tarehe 22. Alright? Lakini kwenye customer hapa inataka customer ID mara nyingi, ambayo itakuwa inasaidia zaidi kuwatofautisha customer moja na mwingine. Okay? Kwa sababu tulisema kwa mfano unaweza kukuta kwamba customer wawili wana majina ya kufanana. Huyu na Rashid Yahya na huyu Rashid Yahya. Kwa hiyo ni vipi sasa unaweza ukatofautisha wa customer? Kwa ni njia nzuri ni kutumia customer ID. Sasa ili kuweza kuipata hiyo customer ID itakubidi kwamba uje ufungue table ya customer huku, umwangalie customer mwenyewe ni nani au nini. Okay? It's possible like that. Mtu anakuambia bwana, mimi naitwa Wilson William, ndio nimeorder hiyo. Kwa hiyo lazima uje kuchukua tena namba yake huku. Kwa hiyo itakuwa sometimes is a challenge. Kwa hiyo nataka tutengeneza mfumo ambao utarahisisha kwamba tuweze kuona jina la huyo customer hapa hapa. Okay? So tutafanya vipi hiyo? Let's close hii hapa customer, tubaki na hii order. No, let's close it pia. Let's say no. Okay? Alafu tuje tunaweza tukai right click hii order, tukasema design view. Kwa ni njia nyingine hiyo. Okay? Sasa hapa kwenye customer ID tutakwenda, badala kuweka data type ya short text au namba au nini, tutakwenda hapa tutaenda chagua lookup wizard. Okay? Kwa hiyo hii lookup wizard itatusaidia kuweza kulink table ya order na table ya customer. Okay? So iweze kuangalia kwamba labda customer fulani mwenye namba fulani anaitwa nani, ili iweze kuturahisishia sisi kuweza kufanya kazi kwa urahisi. Okay? So let's say chagua lookup wizard hapo, itakuletea this dialog box. Kwa hiyo hii dialog box itakuuliza kwamba je, hizo data ambazo unataka ziwe zinatokea hapa kwenye customer ID zinatokea katika table gani? Okay? Je, ni data ambazo unataka kuzitype wewe mwenyewe au ni data zinatoka kwenye table fulani au kwenye query fulani? Okay? So zinatoka kwenye table fulani ambayo ni table customer. Kwa tutachagua hiyo hapo. Then tutasema next. Itakuuliza je, ni table gani ambayo hizo data zinatokea? Okay? Tunasema table yenyewe ni customer. Then utapiga next. Itakuuliza wakati unataka kuona hizo data, unataka uone taarifa gani na taarifa gani. Tungependa tuone customer ID, tuone first name na last name. Okay? Ili tuweze kumtofautisha kwamba customer yupi ni yupi. Baada hapo tutapiga next. Okay? Mambo ya ascending order hapa sio lazima sana, unaweza kuchagua tu customer ID kama hivyo, kama the primary key. Halafu huu utakuwa ndo muonekano wa zile data ambazo zitakuwa zikionekana pale wakati unachagua kwamba customer gani. Kumbuka kwamba hapa kuna column moja imefichwa. Okay? Ambayo ndio the key column au the primary key column. Lakini sisi tukipenda kuiona pia. Okay? So kutopotoa hiyo tiki, customer ID itaonekana. Then tutasema next.
alafu itakuuliza when you select a row in the lookup field, you can store the value from the row in your database, or you can use the value later. Choose the field that uniquely identifies the row. Which columns in your lookup contains the value you want to store. Alright, tunataka sisi kustore sisi hapa katika nani yetu pale ni custom ID, so tutapiga next. Okay, itakuuliza kwamba hiyo lookup field au hiyo column inaitwaje. Unasema ni hivyo hivyo kwamba inaitwa custom ID. Inakuuliza mambo ya enable data integrity. Okay, either kwamba swala zima la ukifuta upande mmoja, je na huku zifutike au ni vipi? Okay, so basically kwa level ya chini kabisa unaweza kaiacha kama hivyo ilivyo, unless kwamba kuna requirements fulani ambazo zinahitajika. Okay, vivyo labda inakuuliza can you allow multiple values na vitu vingine kama hivyo. Okay, these all checkboxes unaweza kaziacha tu. Okay, na kumbuka kwamba kama unatumia Office ambayo ni ya nyuma kidogo, ni version ya nyuma kidogo, kuna some of the fields hapa unaweza usizione. Okay, lakini basically tunachofanya bado ni zile basics. So baada hapo utapiga finish, na hapa inakuuliza kwamba the table must be saved before relationships can be created. Save now. Okay, kwa kuna uhusiano unatengenezwa hapo kati ya table order na table customer. Kwa hiyo inakuuliza je, unataka kutayari kusave? Unasema yes. Okay, nakwambia some data may be lost kwa sababu kuna mabadiliko yamefanyika. Okay, tumebadilisha kutoka mfumo wa short text kwenda mfumo wa namba na vitu vingine, unasema tu yes. Alright, fine. Kwa hiyo mpaka hapa sasa maana tumeweza kulink table order na table customer. Je, utajuaje kama kweli umeweza kulink na umefanikiwa? Okay, to close hii hapa, alafu tuende kwenye database tools tab na tuje kwenye relationships. Okay, utaona kabisa hapa imeweza kuletea hizi table mbili ambazo tumezihusisha na inakuonesha uhusiano wake. Inakwambia kwamba customer table primary key yake imetoka hapa na imekuja kulink huku kwenye order table. Okay, kwa hiyo manake ile primary key imetoka hapa na imekuja huku kama a foreign key. Okay, kwa hiyo manake hapa ni kwamba data ambazo zinapatikana huku kwenye customer ndo ambazo zitaonekana wakati tunachagua customer gani tunamhitaji pale kwenye order fulani. Alright, so baada ya kuona kwamba hapa tumeprove kwamba kweli tumefanikiwa kwenye jambo hili, tunaweza tuka close this. Na kwa you want to save, unaweza kusema yes, sawa. Alafu turudi kwenye order table. So kumbuka kwamba hapa tuliweza kufanikiwa kujaza, tukasema kwamba order hii ni ya order 1 ni ya tarehe fulani, na kwenye customer hapa tulisema kwamba hatuna uwezo wa kujua mpaka tuje huku kwenye customer na nini. Sasa tumeweza kuweka mfumo ambao unaweza kuja ukachagua tu moja kwa moja hapa like this. Kwa ile lookup wizard tulofanya kule, tujikumbushie kidogo kwamba tulipofanya hapa, tulipokuja hapa na tukachagua lookup wizard, ndio imeweza kutengeneza huu mfumo wa kuweza kuzipata zile data pale pale. Alright, so turudi kwenye data sheet view, tumchague kwamba bado ni customer gani, labda ni customer George. Okay, unaweza kuja tena order nyingine hapa, labda ilikuwa ni order ya tarehe 7. Huyu customer alikuwa nani? Labda alikuwa ni Vivian. Okay, let's say kuja tena mwingine labda ni tarehe 1, alafu huyu alikuwa labda ni George tena. Okay, fine. Then tukaja mwingine hapa ambaye atakuwa ndo wa mwisho, let's say 11. Okay, Deogratis. Okay, so tunaona kwamba watu ambao wameweza kuorder mpaka sasa ni customer namba 2, customer namba 3 pamoja na namba 5. Hao wengine hawajafanikiwa kuorder mpaka sasa. Alright, so mpaka hapa nadhani tumeona kwamba jinsi gani tumeweza kuonesha kwamba customer ameweza kuorder kitu gani, lakini kumbuka kwamba hatujaweza kuonesha kwamba huyo customer katika order yake aliorder bidhaa gani ndani yake. Alright, so ili tuweze kuonesha kwamba customer aliorder bidhaa fulani, lazima tuweze kuongeza table nyingine ambayo inaitwa order product. Okay, so let's close this, sema save, yes, kuja kwenye create, alafu kwenye table design kama kawaida, then hapa utasema order ID. Okay, na hapa chini utakuja utasema product ID. Okay,
Fine. So nadhani tunakumbuka tulichofanya kule kwenye upande wa kwenye order table. Tuliweza kutumia lookup wizard kusaidia sisi kuweza kupata list of customers. Sasa vile vile tungependa kwamba tuilinki hii table yetu inaitwa order product iweze kulinki na table order, lakini iweze kulinki vile vile na table product. Kwa hiyo moja kwa moja hapa kwenye order ID tunataka mtu aweze kuchagua kwamba ni order gani. Kwa hiyo kuweza kuwezesha jambo hilo lazima tuje hapa na tuchague lookup wizard. Tutasema kwamba data hizi zinatoka kwenye table, tutapiga next. Zinatoka kwenye table gani? Table order. Piga next. Itakuuliza pale wakati unachagua unataka uone vitu gani na vitu gani. Na tukachagua tuone vyote tu havina shida. Then tukapiga next. Itakuuliza hapa mambo haya, utasema order ID, utapiga next. Hapa inakuuliza unataka kuona kitu gani na kitu gani, unasema nataka nione vyote pamoja na order ID. Piga next. Baada ya hapa unataka kwamba value gani itokee pale, utasema kwamba ni value ya order ID. Next. Hiyo column itaitwaje? Hiyo lookup field, okay, itaitwa hivyo order ID, na utapiga finish. Right? Inakuuliza do you want to save? Sema yes, kwamba table hii itakuwa inaitwa order product. Okay, tutaweka na underscore kama hivyo. Inakuambia kwamba there's no primary key mpaka sasa. Do you want to create now? Unasema cancel kwanza. The table could not be saved. Okay, so let's put the primary key. Primary key hapa sasa tunaweza tuka-complicate tukasema kwamba pawe na primary key mbili, okay, lakini ili tusiweze kufanya mambo yakawa complicated sana, tuka simplify tu kwa kuweza kuongeza customer order ID is possible, okay, tukaweka customer order ID, lakini in the simplest form unaweza kuichagua order ID na product ID zote ukazifanya primary key. Lakini kwa sababu gani inafanyika hivi? Kwa sababu tutaangalia wakati tunaingiza data pale, okay, ni vipi unaweza uka uniquely identify a record au a row kwa kutumia hizo column mbili. Alright? Turudi hapa. Pap. Tuende kwenye lookup wizard. Piga next. Tunataka tuone data za product. Okay. Hapa inakuuliza available fields in the product ID peke yake. Is that so? Hebu tu cancel kwanza. Alright, au tufungue table product. Okay, tunaona kwamba hapa kuna product ID, product name na supplier name. So sielewi kwa nini pale ilionyesha vile. Turudi tena tuseme lookup. Sema next, tumchague product. Okay, I don't know why the available field in product ID. Okay, so let's take it. Tuseme zote kama hivyo. Alafu hapa tutachagua product ID kama hivi. And then next. Okay, now I think there's a challenge here ambayo bado hatujajua. Anyway, we are going to get to that. Hii itakuwa inaitwa order product. Tumesha save kama hivyo. Sasa tuje kwenye datasheet view. Okay? Tuna open hii, tuna expand kama hivi na ita expand kama hivi. Alright, so bado zile columns zingine hazionekani na tunataka tujue kwamba tatizo ni nini hapa. Alright, so let's say we close this, say no, alafu tuje kwenye tuseme design view kwenye product ID hapa ni auto number, product name ni long text. Okay, so maybe it's the problem of long text. Tuweke short text. Tuweke short text na hapa short text. Alafu let's say tupige save. Itakwambia some data may be lost. Nasema yes. Alright, turudi hapa, lakini I think it won't be fixed that easily. Let's close this. Alafu tuje hapa. Okay, the challenge is still there. So what we can do here, I think this table itakuwa na some issues. So sometimes kuna challenge kama hizi zinatokea wakati unatengeneza a table na ikawa haifit vizuri. So what do? We might choose to
we might choose to delete the whole table kwanza, alafu tuitengeneze upya. Right? So let's say we say delete. Itakuuliza do you want to delete? Unasema yes. Itakwambia you cannot delete this table kwa sababu tayari ina uhusiano uliofanyika na table nyingine. Na tunakumbuka tumetengeneza uhusiano kati ya order product na pamoja na hiyo table order, table product. Kwa hiyo manake niliposema yes pale tumeweza kufanikiwa kuifuta. Na tuitengeneze upya. Okay, tuitengeneze upya, tuje create, alafu tuchague table design, product ID. Okay, tuje hapa tuseme auto number, then tuje hapa product name, short text, supplier name, short text. Okay. Alright, so after doing this tutakuja hapa tutasema save. Okay, we cannot save it first. Tuchague kwanza hiyo primary key, and then save product. Okay, close this. Tutakuja hapa kwenye order product sasa, tutakuja kwenye design view, then tutakuja hapa tutachagua lookup wizard, tutasema yes, tunataka tuone data za product. Sasa hivi zimeweza kuja hapa sasa vizuri. Tutazipeleka zote kama hivyo. Next tutakuja okay, ascending hivyo hivyo, tutachagua product ID, tutapiga next, tutatoa tiki, tutapiga next, tutapiga next, piga finish. Okay, the table must be saved. Yes, save. Okay, tukumbuke kwamba kwenye product bado hatujaeka data zozote kwa sababu tuliifuta na tukatengeneza upya. I think it could be the issue of product, I don't know, ilikuwa labda ni issue ya long text au nini. Okay, so let's say product ya kwanza hii hapa ni soap from XYZ company, hii hapa ni combs from ABC company, na hii hapa ni toothpicks from RTY company. Okay, alafu tuta save this. So baada ya kusave hapa tuta close, na tunaweza tukarudi sasa hapa kwenye order product, tukaja kwenye datasheet view. Okay, tuka expand kama hivi, tuka pull, tuna data zinakuja kama hizo za order ID, na kwenye product ID pia nazo zinakuja. Alright, kwa hii hapa sasa turudi kwenye ile concept kwa nasema kwamba tumeweka primary key mbili. Okay, tumeweka primary key mbili hapa, order ID na product ID zote zimekuwa ni primary key. Okay, so primary key sio mbili, primary key ni moja lakini ina columns mbili au fields mbili. Kwa hiyo hii inatusaidia vipi? Ni kama hivi. Product ya kwanza, okay, ilikuwa na bidhaa gani? Ilikuwa na combs. Alafu tena product ya hiyo tena, order ya kwanza ilikuwa na bidhaa nyingine namba 2 kama hivi. Sasa angalia changamoto ambayo inaweza kutokea hapa. Ni kwamba tumeweza kuingiza order ID 1 product namba 2, order ID 1 product namba 2. Sasa hapa inakwambia nani access kwamba you cannot do this kwa sababu umeweka duplicate values na imeweza kuinterfere na au kuprovoke swala zima la data integrity. Okay, kwamba pamekuwa kuna duplicate values zimefanyika hapa ambayo sio jambo ambalo linahitajika. Okay, so tuseme okay na tuweze kubadilisha hapa tukiwa namba 3. Ukiweka namba 3 inakubali. Okay, so I think you get the idea kwamba tunapoweka primary key mbili ni kwamba ziweze kuangalia value zote mbili ili kuweza uniquely identify the whole record. Okay, kwa hiyo popote hapo utakuwa unaingiza kwamba eti order fulani ilikuwa na product namba 2 mara 2 iweze kukataa, lakini ukisema kwamba ilikuwa na product nyingine namba 3 fresh. Okay, fine. Okay, so tunaona kabisa hapa kuna nyingine, kuna order nyingine ambayo ndio hii ilikuwa na product toothpicks, labda hii order tena ilikuwa na order hii order namba 3 ilikuwa labda na soap.
Okay, fine. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza a simple database, na tumeshafanya hii, bado tujiangalie kwenye database tools. Tukija huku alafu tukasema right click, alafu tukasema show all relationships, inakuonesha. Okay, kwa mpaka sasa inakuonesha kwamba kuna uhusiano kati ya product na order product. Nadhani tena kuna uhusiano kati ya order ID na order huku haijafanyika, so inabidi tuizingatie hii kwa sababu very important. I don't know why it's not showing, but it was supposed to be showing. So in order to do that, tujaribu kurudia, tuseme save, sawa, alafu turudi to close this. You can say save, karudi kwenye order product, kachagua design view, then hapa turudi tena kwenye lookup wizard, alafu tuweze kupiga next, tuchague kwamba nataka ni orders zote, next. Hapa chagua tu order ID ambayo sio lazima sana. Hapa utatia tiki kama hivyo, piga next, piga finish, napiga save, alafu tunarudi kwenye datasheet view. Okay, tuna uhusiano kwa vile vile, lakini turudi kwenye database tools kuthibitisha kwamba tulichokifanya kimetendeka. Okay, so nadhani umeona sasa kwamba ule muunganiko ambao ulikuwa haujafanyika sasa hivi umefanyika. So sometimes wakati una design a database unabidi uwe very careful, na ndio maana saa nyingine kazi kama hizi wanawaachia watu ambao wameshadili na database kwa sana, na kwa user wa kawaida anakuwa anatumika tu kwenye kusort hizo data au kutafuta data fulani na nini, ambao ni ujuzi ambao wote tutakuwa tunaupitia humu kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kuwa comfortable vizuri kabisa kwenye swala zima la kutumia product hii ya Microsoft Access na kutengeneza database au kuweza kuimanipulate database vile unavyohitaji. Alright, so tunaona kabisa kwamba hapa sasa hivi tuna uhusiano kati ya table customer na table order kupitia customer ID. Tuna uhusiano vile vile kati ya order product na order kupitia order ID, na tuna uhusiano kati ya product na order product kupitia product ID. Alright, so baada ya kuweza kutengeneza this relationship, tuangalie vitu vingine ambavyo vitakuwa vinahusika kabisa kuhakikisha kwamba unakuwa na database ambayo inaweza ikafanya vitu mbalimbali na ukaitumia vizuri zaidi. Okay, so to close hii relationship tab hapa, kwa kusema yes kama hivyo. Okay, na hapa tumeona kwamba tumeweza kurecord order products. So mpaka sasa tunaona kwamba tumeweza kuinsert customers, order zetu, products ambazo zimeagizwa katika order fulani, lakini vile vile tuna hizo products zetu ambazo unaweza kuziongeza katika muda wowote. Okay, so baada ya kufikia hapa, hebu tu close hizi zote. Alright, tumekuwa tukiingiza data kwa kutumia mfumo wa kujaza data pamoja kwa moja kwenye table. Okay, lakini unaweza ukarahisisha uingizaji wa data kwa kutumia forms ambazo zinakuja pamoja na hii program ya Microsoft Access. Okay, so let's say kwamba nataka tuingize data kwenye hii table ya customer. Okay, so tutaiselect kama hivi, alafu tutachagua create, then kuna sehemu hapa inaitwa mambo ya forms. Okay, kuna forms aina mbalimbali, lakini form ambayo tutaitumia sana sana hapa ni form design tu ya kawaida. Alright, so unapochagua form design inakuletea this layout. Okay, so huku unakuja mara nyingi pale unapotaka more complex au more detailed tunasema layout, au kuna style fulani ambapo unataka kudesign hii form yako ambayo ina vitu ambavyo viko specific kabisa, labda kama unataka kuweka charts na vitu vingine, kuweka images. Okay, na kuspecify location moja kwa moja wapi hivyo vitu vitakaa. Lakini kama unataka a simple form, uta close hii, then utakuja create, alafu tutachagua tu form kama kawaida. Okay, so unapochagua form itaangalia zile fields zilizopo katika table customer na itaenda kuzijaza hapa moja kwa moja kama vinavyoonekana hapo. Okay, so unaona kwamba hapa kuna column ya kwanza customer ID, first name, last name. Okay, na inajua kwamba table customer
ina relationship au ina uhusiano na table orders, na ndio maana pakaja hii hapa order ID, order date, ili kuweza kuonesha kwamba for example customer fulani anahusika na order zipi. Okay, unaweza kaiondoa hii table kama huhitaji, lakini hebu tuiache hapo, alafu tuone inaweza kawa ina faida gani kwetu. Okay, so ukisharidhika kwamba hii ndo form ambayo unahitaji, unaweza kuja kubadilisha jina hapa juu kwa double click, andika hapa customer form. Okay, alafu uka right click, ukasema save, ukasema hapa hii ni customer form, ili kuweza kutofautisha na zile data yani objects zingine. Okay, so unabonyeza okay kama hivyo, na ukisha save utakuta kwamba imetokea hapa katika group la forms. Okay, so unaweza ka close kama hivi, alafu ka double click sasa kuifungua. Okay, kwa mfano kama hapa inaonyesha kwamba customer wetu huyu hapa mwenye ID ya 1 hana order zozote. Okay, what if tukitaka kumuona customer mwingine, naweza tukaja hapa chini. Okay, kuna sehemu hapa imeandikwa record. Okay, kwa unaweza kwenda kwenye record nyingine, for example unaweza click hapa ukasema next record, tukaenda kwenye customer namba 2 ambayo ni George, na hapa George inaonyesha kwamba baada ya kumselect George kuja hapa imeonyesha kwamba George ana orders 2. Kwa hiyo umeona kwamba hii form ina uwezo wa kusoma moja kwa moja data ambazo zipo katika customer table na wale ambao inahusika nao. Kwa mfano kama hiyo order table imeweza kuionyesha hapo. Okay, unaweza kaenda kwa next tena nyingine, ukamwona customer huyu number 3 ana order 1, huyu number 4 hana order yote, na number 5 ana order 1. Alright, kwa tumeweza kuona kwamba hizi unaweza kuzitumia kama navigation kuweza kwenda katika record moja au nyingine ndani ya hiyo customer table. Okay, so swali naweza kuja kusema kwamba je, ninapotaka kuingiza customer mpya naweza vipi nikaitumia hii form kuingiza a new customer? Okay, kwa hiyo hapa chini kabisa kuna sehemu imeandikwa new blank record. Okay, kuna alama ya star hivi, kwa hiyo ukibonyeza hii itakupa fields ambazo zipo empty na ziko tayari kabisa kuweka kurecord a new customer. Okay, so let's say kuna customer mpya labda anaitwa Brian, afu kaja hapo kwenye ukasema Joshua, then kwenye date hapa ukaselect kama hivyo, ukachagua tarehe, ukasema hapa huyu alijiunga hiyo tarehe, alafu inatokea region labda ya Kigoma. Okay, alright, vile vile hapa kwenye region tungeweza kuweka kitu kinaitwa what we call a lookup table. Okay, tungeweza kuweka lookup values ambazo za regions mbalimbali zilizopo. Okay, lakini kwa sasa tunaweza tukaisimplify tu kama hivyo like that. Kwa hiyo ukishamaliza kama hivyo, unaweza kuja kujaza order zake hapa. Okay, kuhusiana na huyo customer, labda huyu customer Brian unataka kumjaza order zake kabisa hapa. Unaweza kusema labda order yake alifanya tarehe fulani. Okay, labda baada ya tarehe 9 kama hivyo. Okay, then akafanya order nyingine tarehe 17, then akafanya order nyingine tarehe 19. Okay, fine. So baada ya hapa ukishamaliza kama hivi, unaweza ukaclick hii hapa new. Okay, kwa ili kuonesha kwamba umemaliza, au unaweza kaja hapa juu ukachagua save. Okay, so ukichagua save inaenda na save zile records zako zote, na ili uweze kuongeza record nyingine mpya unaweza kusema tu new hapa chini kabisa. Okay, so hebu tuthibitishe kwamba hizi records ambazo tumezijaza hapa zimeweza kuingia kweli kwenye customer table au zimeishia kwenye hewa. Okay, so tukija hapa kwenye customer tunakuta kwamba kweli kuna customer mmoja ameongezwa hapa anaitwa Brian Joshua. Okay, twende kwenye table order tuone zile records tulizoongeza zimeongezeka hapa, na ni kweli tunajua kwamba customer mwenye customer ID ya 6 ni nani? Ni Joshua. Okay, ambao ni Brian Joshua. Okay, kwa hiyo zile records ambazo tulikuwa tunaingiza pale zimefanikia kuingia katika table mbili zote. Kwa hiyo nadhani umeona faida ya kutumia form kwamba ni very simple, lakini inaweza kusaidia kuingiza data zako, lakini vile vile kuview zile data ambazo ulizokuwa nazo. Okay, simple like that. Alright, so baada ya kuona jinsi customer form inaweza kutusaidia, hebu tutengeneze form zingine ambayo itakuwa ni kama practical vile vile kwenye practice zaidi. So order nayo tutengenezee form, tutakwenda kwenye create, alafu tutasema form, itakuja form kama hiyo, tutaandika tu hapo double click, tutaandika form, order form,
na hapa tuta right click, alafu tutasema save, tutasema huyu ni order form. Okay, like that. Okay, uta close na hii, then utaenda kwenye order products vile vile, utaenda create, chagua form. Okay, order product ipo simple tu kama hivyo, then na nyingine utasema save. Okay, utasema order form, order product form. Okay, hapa vile vile tukabadilisha jina ili tukaandika form kama hivyo, then tukasema save, close. Na product vile vile unaweza kaenda select kama hivyo, create form, itakuja hivyo simple kabisa. Utai-save, utaandika hii ni product form. Okay, double click form. Baada ya hapo uta right click, utasema save, close. Okay, so tuna form zetu 4 ambazo tunaweza kuzitumia muda wote kuweza kuingiza data au kwenda kusearch data zetu. Okay, na kuangalia vipi zinahusiana na hizo tables zingine. Fine, so tumeona faida ya forms hapo. Hebu tuangalie kipengele kingine ambacho tunakiita queries. Okay, kwa hiyo queries ni namna ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza collect data kutoka kwenye table zako. Okay, let's say kwamba unahitaji labda wateja wa Mwanza tu waone, au labda unataka uone orders fulani zilizofanyika wakati fulani, lakini usione orders tu, uweze kuona na jina la customer na product gani ilitumika, ni supplier gani alisupply huo mzigo na vitu kama hivyo. Alright, kwa hiyo hizi ndio maana tunaziita queries, yani kwamba ni questions au ni maswali ambayo unaiuliza hii database ili iweze kukupa majibu. Alright, fine. So let's say tuanze na table customer. Labda tunataka tuifanyie tuweze ku search data mbalimbali hapa. Alright, na hapa tunaona kwamba hatuna vitu vingi sana, lakini let's try to do that. So kulingana na table yetu ya customer, tutaweza vipi kutengeneza a query ambayo itatusaidia sisi kuweza kutafuta customers labda wa region fulani. Alright, sasa hapa nataka customers wa Tanga wako wawili. Okay, so ni vipi unaweza ukaiquery database yako? Utaenda kwenye create. Okay, alafu unaona hapa kuna makundi mbalimbali. Alright, kuna kundi la queries, tables, templates, whatever, forms, reports, na macro and code. Kwa utaingia kwenye kundi la nini? La queries. Okay, kwa kuna njia mbili ya kutengeneza query. Kuna query wizard na query design. Okay, ambayo inaweza kukupa uelewa zaidi ya ambacho kinachofanyika ni hii query design. Okay, so tuchague query design hapa, then itatuletea hili eneo hapa la kufanyia kazi yetu. So target yetu sisi ni kutafuta customer wa mji fulani. Okay, kwa maana table ambayo itahusika hapo ni table customer. So moja kwa moja tutaichukua, unaweza kai double click kwenye this area ambayo inaonekana hapa. Okay, kama haionekani utahakikisha kwamba kwenye show and hide ikiwa haionekani this tab, unabidi uweze kuicheck from this area here. Let's see, where is that place? Kuna property sheet? Hapana. Table names? Hapana, hii haihusiki pia. Let's see, add tables. Okay, so kwenye add tables hapa, kwenye sehemu ya query setup, kwenye add tables, na ita depend na hiyo program unaotumia kwa hapo. Kwa utaangalia ni wapi na usana mambo ya add tables, uta click. So tunaona tables zetu hizi hapa. Okay, so uta double click ile table ambayo unataka kudeal nayo. Let's say ni customer. Kwa uta double click kama hivyo, itaonekana hapa. Alright, kwa target yetu sisi ni kuona customer wanaotokea mji fulani. Kwa hiyo tungependa kuona jina lake pamoja na region aliyotokea. Alright, kwa tunaona kwamba hapo baada ya kujua hivyo, tunataka tuone first name na last name pamoja na region. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuwa na double click hizi. Unaweza kusema first name, okay, double click ikaja ikatokea hapa. Ukaja last name, okay, double click ikatokea hapa. Lakini hivi na region, okay, double click ikaja ikatokea hapa. Alright, kwa hiyo maana yake hapa tunaiambia kwamba database tunataka tuone first name, last name na region kutoka table customer. Alright, fine. Lakini sasa sio wateja wote ambao tunataka tuwaone. Okay, tunataka tuone wateja tu kutoka mji wa Tanga. Kwa hiyo tutafanyaje? Alright, kwa hiyo tunataka tuje hapa kwenye hii row ya criteria hii,
alafu utakuja mpaka kwenye region area. Kwa kwenye region hapa ndo utapoandika neno Tanga, kwa sababu unataka region ya Tanga tu, ndio maana unakuwa una restrict kama hivyo. So ukishamaliza kama hivi, unaweza kuchagua run au ukachagua view hapa, ili iweze kukupa hiyo muonekano wa hiyo kitu ambacho ulichokiquery. Okay, so kama unavyoona hapa kwamba tumeweza kuwapata customers wetu wawili, kwamba hawa ndio wametokea Tanga. Kwa tumeweza kuiquery database iweze kutupa results ambazo zinahitajika. Turudi kwenye the design view. Naweza tukachagua labda hapa tubadilishe tuweke da. Kwa ukichagua da, then ukachagua labda run au view, inakuletea customers wa da peke yake. Okay, au kaudi tena hapa kwenye view, then ukachagua labda Kigoma, alafu ka run kama hivyo, inakwambia Kigoma ni mmoja tu. Alright, so nadhani hapa tumeweza kupata idea queries zinaweza kusaidia vipi kuweza kupata data mbali. Alright, so baada ya kuona hicho kitu, tunaweza tukarudi kwenye tukafuta hii criteria tuliyoweka hapa. Let's say unataka kumtafuta customer fulani tu, okay, customer fulani tu, ambayo hiyo inaweza ka make sense zaidi tukiangalia na orders pia. Okay, so hapa tukizingatia tumeweza kufanya hii. Let's say hii ilikuwa ni Tanga kama hivi, tukarun ikakubali kama hivyo. Sasa let's say kwamba unataka mara nyingi ukijaga ungependa kuwaona hao wateja wa Tanga ni wapi. Kwa utafanyaje? Utabidi unashauriwa uisave hii. Kwa hiyo hii query unaweza ku right click na kusema save, alafu ukasema query labda Tanga customers, alafu kabonyeza okay. Kwa hiyo yenyewe itakuwa saved kama hapo hivyo, then uta close. Kwa siku yote hata kama kuna customer wa Tanga mwingine akiongezeka, ataonekana hapa utapo double click this. Okay, so let's say labda tunaongeza customer mmoja wa Tanga mwingine hapa kwa haraka bila kutumia form. Let's say huyu anaitwa labda Philbert. Okay, I think Philbert inaandikwa hivyo, Philbert Richard. Okay, huyu ni alijiunga labda that June. Okay, then na yenyewe ni Watanga. Okay, so baada hapo tuna close table yetu like that, alafu tunakuja tuna run hii query ya Tanga customers. So tutapo run utakuta kwamba yule Philbert Richard na yenyewe ameweza kuongezwa hapa. Kwa maana yake database itakwenda kusaidia wewe kuweza kuwapata wale customers wako kwa urahisi kabisa. Fine, so let's close this. Alafu tujaribu kutengeneza another query ambayo inahusisha table zaidi ya moja. Kumbuka ile query iliyopita ilikuwa inahusika na table moja tu ya customer. Je, kama tukitaka kutengeneza query ambayo inahusika na table mbili, let's say kwamba unataka uone order za mteja fulani, lakini isiwe orders tu peke yake, uweze kuona na products ambazo aliagiza. Okay, moja. Alright, so utafanya vipi hiyo? Let's close this. Tukisha close tuende create. Alafu tukishaenda kwenye create hapa tunaona kuna kama kawaida tutaenda kwenye queries, tutachagua query design. Okay, so hakikisha kwamba upo kwenye tables hapa. Okay, kwa sababu sangine unawezekana upo kwenye queries ikakuonyesha query ambayo umezitengenezaga. Okay, that's not the point. The point ni deal na tables zetu hapa kwa sasa. Unaweza kudeal na queries of course, lakini for now let's deal with tables. Okay, so let's say kwamba unataka umuone customer jina lake, aliagiza order gani, lakini kwenye hizo order palikuwa kuna products gani, na kila product iwe na jina fulani na jina lake. Okay, isionekane tu namba sio nini, hapana, nataka tuone na namba na jina lake. So manake table itaonekana hapo itakuwa ni customer, table customer itahusika kwa sababu tumesema customer atakuwa na order zake na hizo order na bidhaa zake, lakini hizo bidhaa ziweze kuwa na jina. Okay, kwa hiyo table zote 4 zinakuwa zinahusika. Alright, fine. So let's say kwamba tunataka tuone first name, kwa double click first name na last name yake. Tunataka tuone order ID, okay, na order date. Sawa. Vile vile tungependa kuona the product. Okay, the product ID. Au unaweza kusema tu the product name moja kwa moja. Labda take kuona. Okay, fine. Let's say na product name. Tungependa kuona na supplier pia. Alright? Kwa unaona kabisa kwamba hapa tumeweza kutengeneza
a detailed table, itakuja ni query ambayo itakuwa ni table ambayo inakupa information mbalimbali kuhusiana na product uliyoagiza. Let's say kwamba tumesema tunataka tumuone customer fulani aliagiza bidhaa gani. Okay, huyu customer naye anaitwaje? Let's say Joshua. Okay, last name yake ni Joshua. Okay, unaweza kaandika tu hapa Joshua. Kwenye last name hapa kwenye eneo la criteria unaandika Joshua. Alafu baada hapo unaweza sasa uka run. So utapo run, hakikisha kwamba kwa sababu sometimes usipoiweka accurately utakuta kwamba kuna some issues zinaweza katokea. Let's say kwa mfano kwamba hapa kilichotokea ni nini? Ni kwa sababu huyu mteja wetu Joshua hajawahi kuagiza bidhaa yoyote. Okay? So kwa sababu hajawahi kuagiza bidhaa yoyote, kumbuka bado tunataka tuone customer na order zake pamoja na products alizoagiza pamoja na majina hayo products. Okay? Kwa hiyo kama huyu hajawahi kuagiza na umelink table zote hizi, mwisho wa siku itakuletea an empty query kama hii au empty result kama hii, ambayo sometimes inaita Cartesian product or something like that. Okay? So turudi hapa. Turudi kwenye design view. Tumeona kwamba Joshua, tuangalie labda customer ambaye ashai kufanya order fulani. Let's say customer gani hapa? Tuangalie kwenye customers. Let's say hapa I think George ameshai kufanya, au tuje kwenye orders. Sawa? Orders hapa tunaona nani huyo mwenye orders nyingi? Ni namba 2. Okay? Na namba 2 ni nani? Namba 2 ni George. Okay? So kama ni George, let's go back. Alafu tuandike George hapa. George ni surname or last name? George ni first name. Okay? So hakikisha kwamba unaandika hiyo George kwenye first name. George like this. Kisha spelling zipo correctly. Alafu utakwenda sasa, kisha upo kwenye query design tab hapa. Alafu utasema run. So ukisha run kama hivyo itakuletea results kwamba George alishawahi kuorder kitu gani na kitu gani. So unafanya hapa unaona kwamba George alishawahi kuorder order namba 1 na order namba 3 na tarehe zake ndio hizo hapo, na hizo products majina yake ni haya hapa. Okay? So kwenye order namba 1 aliweza kuagiza comb na toothpick, alafu kwenye order namba nyingine namba 3 aliweza kuorder toothpick na soap. Okay? Na kampuni ambazo zilihusika ilikuwa ni ABC, RTY na XYZ. Okay? Fine. So that's it. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutengeneza query iweze kuletea data ambazo unazihitaji kwa wakati huu. Turudi kwenye design view. Sasa tukai switch hii ukasearch kitu chochote ambacho unataka. Labda unataka kusema kwamba nataka niweze kusearch kampuni inaitwa XYZ. Okay? So kampuni inaitwa XYZ. Utafanya vipi? Utaandika tu hapa XYZ company. Kwa maana itacholeta hapa ni kwamba itatuletea order zote ambazo kampuni ya XYZ ilihusika na customer wake. Okay? So moja kwa moja tuta run. Okay, so inakwambia kwamba kuna kitu kingine ambacho tulikuwa tujaondoa. Kumbuka kwamba pale kwa George hatukuitoa. Kwa hiyo imetusema kwamba George, okay, let's make it clear. Turudi hapa kwenye design view. Kumbuka kwamba George bado yupo hapa. Okay, George has been removed, isn't it? Alright, so I think inachoonesha hapa ni kwamba katika wateja wote waliopo hapa ambao waliweza kuorder kutoka kampuni ya XYZ ni George peke yake. Okay, so when we run this, rudi kwenye query design, na inakwambia kwamba ni George Dennis peke yake kwenye order namba 3 ndio aliweza kuagiza soap. Okay, na soap ni order namba 1. Unataka kudhibitisha hicho, unakuja kwenye order product. Unaangalia kwamba order product ID ya namba 1 iliagizwa mara 1 tu. Okay, so I think that makes it clear. Okay, mtu angalie kwamba labda kwamba namba 3, yeah, let's do number 3. Number 3 ni kampuni gani? Number 3 ni kampuni ya RTY company. So unaweza tukarudi hapa kwenye design view au tukaandika hapa RTY company. Run it. Kwa inakwambia tena ni George tena aliagiza kutoka RTY company
aliweza kuagiza kupitia order number 1 na number 3. Okay, so I think you get the point kwamba kupitia query unaweza ukarun different questions, okay, kuiuliza database yako iweze kukupa majibu unayotaka. Okay, inaanza kukuchukulia data kule na inakuletea, ambazo hizi data inakuwa za muhimu sana, okay, ambayo inakusaidia wewe hata kama unataka kufanya analysis mbalimbali kwamba labda ni bidhaa gani ambayo inanunuliwa sana na vitu kama hivyo, ni kampuni ni supplier gani ambayo tunafanya naye kazi sana na vitu kama hivyo. Vyote hivi vinaweza vikawa vina manufaa makubwa katika utendaji wako wa kazi wa kila siku. Alright, so let's say to save tena hii, tutaisave tu kwamba hii tandika kwamba tuseme labda kwamba RTY RTY company orders, au kusema orders from orders supplied by RTY company. Okay, tunajaribu kuja na majina ambayo next time ukija kusoma inakusaidia wewe kujua kwamba hii query inahusika na kitu gani. Alright? Fine. So baada ya kuona nguvu ya queries, tumeweza kuona tables, tumeweza kuona forms, tumeweza kuona queries. Sasa hebu twende kwenye swala zima la kuja na kitu kinaitwa reports. Okay? So reports, let's cancel all this. Tuwe na a clean slate hapa. Okay? Reports tunazitumiaga mara nyingi pale unapotaka kupresent data zako. Okay? Let's say kwamba umeweza kurun a specific query, alafu baada hapo unataka kuipresent in a more formal way, labda ukuiweka katika mfumo ambao unaopendeza, uende ukaiwakilishe kwa wahusika. Okay? So tutafanya vipi kwenye kuandaa query? Kuandaa reports. So report unaweza kuitengenezea for a form au for a query au for a table. Let's say kama nataka tutengeneze tuweze kuprint list yote ya wateja tuliokuwa nao katika kampuni. Okay? So utaiselect customer table kama hivi, then utakwenda create. Alafu kuna group ya reports hapa. Okay? So kwenye group ya reports inaweza kupa report za aina mbalimbali. Okay? So tunataka sisi ni report ambayo ni simple tu, kwa tutachagua report hapa. Okay? So once you choose it, unakuta kwamba imekuletea the same table na data zake ndo zile zile, lakini zimekuwa presented in a way ambayo inakuwa inapendeza zaidi, na unaweza kuwa unaongeza vitu vingine mbalimbali, for example logo ya kampuni yenu na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinahusika katika wakati huo. Alright? Yeah, so basically hapa tayari tumeshapata a simple report. So unaweza kwa moja kwa moja ukasema tu kwamba I want to save it kama hivi, ukasema kwamba ni customer report. Au kaanza pamoja kusema lists of all customers report. Kama hizo okay. Alafu uka close. So utaona kwamba imeji kuja kutengeneza hapa kwenye group ya reports, ambao ukidouble click inakuwa katika muonekano huu ambao unakuwa ni more presentable, ambao unaweza ukaenda ukaiprint na vitu vingine. Okay? Inakupa tarehe na vitu vingine ambao uliandaa kitu like that. Let's say kwamba you want to do a report ya query. So unaiselect your query yenyewe kama hivi, then unakwenda create, alafu unakwenda report. Okay? Na yenyewe inaenda inaiprint vizuri tu kama hivyo. Okay? Then unaamua kuisave. Alafu unaweza kuandika report kwa mwisho kama hivyo. Okay? Then you close it. Alafu unaweza ukaicheck kama hivi. Alright? Fine. Lakini hivi unaweza ukaimodify vile unavyotaka, unaweza kurudi kwenye design view. Okay, actually it's the layout view. Huku kwenye design view is more complicated. Layout view. Kurudi kwenye layout view unaweza kubadilisha formatting mbalimbali, muonekano, unaweza kubadilisha kwenye format hapa. Inakupa nafasi ya kuchange handwritings, okay? The arrangement, the design. Okay, let's say kwamba hii rangi zilokaa hapa au the whole theme hujaipenda, unaweza kuja kubadilisha hapa. Ukachagua theme ambayo unaipenda, labda hii au hii hapa. Okay,
So it depends na ile ambayo inakuimpress wewe na handwriting ambayo unaitaka. Okay, like that. Good. So that's how you can manipulate the whole report ambayo unaweza kadiri nayo kwa wakati huo. Unaweza kufanya vitu mbalimbali, lakini for the limitations ambazo tulikuwa nazo hapa, let's keep it simple like this. Okay, so tumeweza kuona objects 4 mpaka sasa. Tumeweza kuona tables, queries, forms, reports, jinsi ya kutengeneza relationships au proof kwamba relationships zinatengenezwa vipi na vitu kama hivyo. Now, sometimes unaweza kupenda labda kazi yako uweze kwenda kuiprint. So unaweza choose labda, for example, labda kama hii list of all customers report, na you want to print this, okay? So in printing this, unaweza kuchagua tu moja kwa moja to have a print preview ya hii kazi yako uliyokuwa nayo kwanza. Let's say ukachagua print preview hapa kama hivyo. Inakupa muonekano kwamba hiyo kazi yako ukiprinti itakuwa ina muonekano gani. Alright? Then baada hapo unaweza kaamua either kuchoose kuprint moja kwa moja. Okay? Choose print kama hivyo. Alafu ukachagua kwamba kwa mfano kama una printer yako unaichagua hapo directly, then basi unaenda kuiprint. Lakini kwa sababu hatuna printer hapa, tutaenda kwenye print to PDF, then tutasema okay. So itakuuliza kwamba kazi yako unataka ukaisave wapi. Unasema kwamba kwenye documents, alafu unakuja hapa unaitype labda jina lake, unasema list of customers. Okay, ukasave kama hivyo. Well and good. So let's say kama unataka kuiview kazi yako kwenye mfumo wa PDF itakuwa iko vipi, unaweza kaja tu kwenye documents, alafu ukaangalia list of customers ni zipi, then ukaichagua. Let's say kwamba ni this one, list of customers. Uka press enter, alafu ukaweza kuendelea, ukasema kwamba open with Adobe Reader labda. Okay, simple like that. So baada hapo utaisubiri iweze kuwa previewed, and that's it. Kwa hiyo ile kazi ambayo tumeweza kuweka katika mfumo wa PDF ndo hiyo hapo. Alright, like that. Na imekuja page 2. This is because kwamba hatukuweza kuset the page limit. Tuende tukazingatia hilo kitu. Okay, tuje hapa, alafu zoom, page layout, landscape. Okay, unaweza ka change the landscape na vitu kama hivyo. Lakini tungependa kwamba this to be fit into one page. You could choose to, let's say tuende kwenye file, alafu print. Okay, then ukachagua print preview, katupa muonekano hapo like that. Okay, fine. 4 pages, hapana. Page setup, columns, number of columns, width of columns. You can limit, unaweza kupunguza limit ya columns zako ili iweze kufit katika one page. Okay, na vitu kama hivyo. Alright, so basically tulichopitia hapo tumeweza kuona kwamba ni jinsi gani unaweza ukaandaa hii kazi yako ikawa in a more simple way, na ukaenda from tables kuingiza data. Baada hapo ukaenda ukatengeneza queries, baada ya queries ukaenda kwenye forms kuanza kuingiza zile data, lakini hivyo ukaandaa reports. Kwa hiyo basically hapo tumeweza kugusa vipengele mbalimbali vinavyohusiana na program nzima ya Access. Okay, fine. So let's improve this. Okay, kwenye swala zima la kuiprint kazi yetu. Okay, so tunaona kwamba hapa hizi columns ziko very wide. Kwa unaweza kaja hapa kwenye layout view, alafu ukazipunguza kama hivi. Okay, ukachoose hapa, ukavuta somewhere there, na hii nayo ukaivuta. Okay, alright. Alafu mara nyingi huu mstari unapokata hapa inaonyesha kwamba this is the end of the kwamba kazi yako itakuwa printed mpaka huku, which is something that we don't want. Unaweza kumove hivi vitu vingine viweze kuwa kwenye one page like that. Okay, so basically huu mstari unakuonyesha kwamba kazi yako hapa ndio itafit vizuri. Let's print it again. Print preview inatuonyesha hapo print preview itakuwa iko vipi, like that. Alafu tutachagua print, then okay,
alafu tenda ta replace ile pale list of customers, tutasema save, tutasema do you want to replace it? Yes. Microsoft couldn't print your object, make sure the object. Okay, so let's close it first. Lazima tuiclose hii, alafu twende tena print, chague hiyo, chague list of customers, tuseme save, you want to replace it? Yes. Alafu nasubiri iweze kukamilisha kama hivyo, then tutakuja kwenye documents huku, tuta refresh, then tuta double click your list of customers. Okay, so tunaona sasa imeweza kufit katika one page baada ya kuweza kupunguza ile width ya zile columns tulizokuwa nazo. Alright, so basically tumeweza kugusa vitu mbalimbali kwenye hii program ya Microsoft Access. On one way or the other, I believe you have learned something. Tumejifunza wote kwa pamoja hapa. Okay, na unaweza kufanya vitu vingi. For example, kuna some of the things unaweza kawa una export data. Let's say kwamba kuna table customer hii hapa, unataka kuiexport iende kwenye mfumo wa Excel. Okay, unaweza kaja hapa kwenye external data, alafu kwenye group la export ukachagua Excel kama hivyo. Alright, itakuuliza hapa kwamba file, specify the destination file name and format. Okay, unasema kwamba hiyo Excel itakuwa inaitwa customer kama hivyo, alafu itakuwa ni Excel workbook, sawa. Okay, alafu baada hapo utasema okay. Kwa utasubiri, itakwambia hapo successful exported customer, do you want to save these export steps? This will allow you to quickly repeat the operation without using the wizard. Okay, unaweza ka save au ukasema to close. Okay, so let's tuje hapa tuangalie wale customer ambao tumekuwa exported, ambao tumekuwa katika mfumo wa Excel sasa. Okay, unaweza kuja kwa preview hapa katika programu yako ya Excel. Okay, so unasubiri program Excel ifunguke, na unaona kwamba hizi data zako zimekuja zimehamishiwa huku. Okay, date ndo kama hizi, una expand tu. Alright, unaweka kama hivyo, safi kabisa. Alright, kwa hiyo this is very interesting, na vivile kuonyesha kwamba ni vipi hizi programs zinaweza zikafanya kazi kwa pamoja, Excel au program ya Access, zote zikalink pamoja. Vivile unaweza ukastore data kutoka kwenye Access, kwenye Excel ukazipeleka kwenye program ya Access. Basically ni hapa kwenye mambo ya data. Okay, so you can get the data from here also. Unaweza uka import from a database na vitu kama hivyo. Let's not go to that too much. Okay, kwa hiyo what if you wanted to export it to Access? Okay, so kuna from text, from web, from table or range, get data. Okay, so basically hapa ni mambo ya ku get data, alafu hapa kuna data tools. Alright, fine. So I think we have to go through that, alafu tuangalie kwamba ni vipi unaweza uka import data from a database kutokea hapa. Alright, fine. Au kuexport hizi data kwenda kwenye Excel, au basically unaweza katika uingie kwanza huko kwenye Access, alafu utakuwa unaweza kuimport hapa. So unasema labda new data from where, from a file, labda ni file gani, labda file la export, labda la Excel, inakuuliza ile file inaitwaje. Okay, so unaweza kali browse hapa, ukasema file yenyewe ni ile hapa customer, then ukasema open. Okay, so baada hapo unaweza kubonyeza okay. Okay, so hapa inakuuliza append a copy of the records to the table customer, au ni tofauti. Okay, so it depends. So kuweza okay kama hivyo, lakini kumbuka kwamba tayari tuna table customer hapa. Okay, so it could bring some issues. Okay, we're not sure what could happen. Right, then unaweza kusema next. Okay, first row contains column headings and whatever. Unasema next. Hapa inakuuliza whether they could be kama masuala zima ya I think it's primary key na something like that. Piga next. Okay, next. Alafu hiyo table yako itaitwaje? Sasa tuipe S hapa. Okay, alafu let's say finish. Alright, close. So kuna table customers yenye S hapa imeongezwa. Okay, na ukiangalia data ndio zile zile ambazo tumezitoa kwenye ile file letu la Excel,
na unaweza kuja kwenye design view unakuta kwamba tayari kwamba imeongezwa. Kumbuka hapa imeongezwa a primary key, sio ile custom ID tena. Tulitakiwa tufanye hizi settings pale, lakini tulienda in a rush kwa sababu ya time limit na kulingana na the course target yake ilikuwa ni ipi. Okay, so I think we have seen some of the things ambazo unaweza kufanya kupitia hizi programs. Okay, you can delete columns, you can do different things. Okay, so for the time being tuweze kuishia hapa na tuangalie other programs na vitu vingine ambazo kujifunza kupitia this course.